Yeah, Quran. Mimi Shakila Abdalla nikiwa nimechaguliwa kama mwanachama wa Senate na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa watu na kwa Jamhuri ya Kenya, kwamba nitatii, nitaheshimu, nitahifadhi, nitalinda na nitaitetea hii katiba ya Jamhuri ya Kenya, na kwamba nitatekeleza majukumu yangu ya ubunge kwa uaminifu, uangalifu na uadilifu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Thank you.